kuwatatiza Waislamu. Waislamu wao kama ilivyo desturi Qur'ani tukufu, kuna baadhi ya aya ambayo hazikueleweka. Iko aya moja Mwenyezi Mungu anasema kwamba Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye ni khatamun nabiyyin, kwamba yeye ni muhuri wa manabii. Muhuri wa manabii mrali wake nini? Hii aya ya khatamun nabiyyin kwa hakika ni aya ambayo natueleza sisi Waislamu kwamba Mwenyezi Mungu ataleta kati yetu mitume ambao watakuwa ni wafuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambao kwa kupata athari ya muhuri wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam watapata daraja la unabii. Na hii imefafanuliwa vizuri na aya ya Qur'an tukufu ya sura An-Nisa aya 70, ambapo Mwenyezi Mungu anasema wa may yutillahi wa rasula, watakaomtii Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fa ulaika ma'al ladhina an'ama Allahu alaihim, basi hao ni miongoni mwa walioneemeshwa Mwenyezi Mungu, minan nabiyyin, manabii, wasiddiqin, masiddiq, washuhadae, mashahid, wasalihin na maswalih, wa hasuna ulaika rafika, na hao ndio marafiki wetu. Ni kwamba kwa kumtii Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yako madaraja manne yameahidiwa: unabii, usiddiq, ushahid na uswalih. Wako watakaopata unabii, wako watakaopata usiddiq kama kina Abu Bakar walivyopata, watu wanaopata ushahidi kama kina Umar na wako watakaopata uswali. Kwa hiyo hii aya yatufafanulia wazi kabisa kwamba mitume, wafuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hawa wataendelea kupatikana mpaka siku ya kiyama. Lakini mitume wa kuleta sheria mpya, wa kuleta dini mpya, wa kuleta kitabu kipya, hawa wataendelea kupatikana, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye ndiye mtume wa mwisho kuleta sheria, kuleta dini. Kwa hiyo dini ya Kiislamu ndio itakayokuwa mwongozo, na haya madaraja manne ya kiroho, unabii, usiddiq, ushahid na uswali, ni madaraja ambayo yataendelea kupatikana ndani ya Waislamu. Kwa hiyo mmoja kati ya manabii hao ndiye mwanzilishi mtukufu wa Jumuiya ya Islamu Ahmadiyya, ambaye ameuelezea ulimwengu kwamba yeye ndiye yule pia Isa bin Maryam mfano ambaye amekuja. Kwa hiyo wenye kutaka wokovu basi waelewe kabisa kwamba hii ndiyo siri ya wokovu na mafanikio. Katika kuungana naye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema kwamba mtakapomuona Masihi Maud, fa idha ra'aytumuhu fabayyuhu walau habban nasab, mtakapomuona mwende mkafanye bai'at yake, yani muwe wafuasi wake, hata kama itabidi mtambaye juu ya theluji. Fa innahu khalifatullah al-mahdi, kwa sababu yeye atakuwa ni khalifa Mwenyezi Mungu atakayekuwa anaongozwa na Mwenyezi Mungu. Sasa yule kiongozi ambaye anapata wahi moja kwa moja kwa Mwenyezi Mungu, huyo kama atafuatwa, basi tuelewe kwamba amani itastawi, mafanikio yatastawi, umoja utapatikana, mapenzi ya kweli yatapatikana. Mungu anapotuma nabii wake, basi tuelewe kabisa kwamba funguo zote za ustawi, mafanikio, amani, umoja na mapenzi ya kweli ziko mikononi mwa yule nabii. Kwa ni jukumu la watu kumdadisi na kumtafiti kupata ukweli wake kabla ya kuingia katika uamuzi. Manabii wote walipokuja walioeleza, watu waliona ya ajabu kwa sababu hawakutegemea vile, na wengi wao wakaingia katika mitihani wakajikuta kwamba wamepata balaa na kukasirikiwa na Mwenyezi Mungu. Vivyo hivyo nabii huyu hakuja na hali tofauti. Ni kwamba lazima tunachotakiwa ni kwamba tufanye utafiti wa kina na kutafakari. Kama nilivyosema mwanzo, yatakuwa mageni kwa wengi. Wako wenye subira watayavumilia, na wako wengine wasiokuwa na subira hawataweza kuyavumilia. Lakini ndivyo ilivyo, nabii yote ukitazama historia iliyokuja, hali hizo huwa zinampata. Lakini historia baadaye inazidi kuonyesha kwamba watu baadaye wakaja kugundua kwamba kwa hakika huyu nabii, ingawa alionekana kuwa mpotevu mwanzoni, lakini matokeo yake ni kwamba baadaye yakaja kudhihirika kwamba yeye kwa hakika alikuwa ni mkweli, na wale ambao waliomkataa wakajikuta kwamba wao kwa hakika walikuwa tu hawakumuelewa, maskini kwa bahati mbaya.